ezinayezi Mungu aliyaumba. Kwa kutukutanisha katika upendo wa dhati. Kati ya jana na leo hapa katikati ndipo kuna muda nashindwa kufanya maamuzi sahihi. Anyway, Yesu kaenda tu moja kwa moja kwa wazazi. Huyu mwanamke ndio utakayemuoa wewe. Kwa nini mama uendelee kunyanyasa kiasi hicho? Mama utoke unielewi. Huyu mwanamke unatafuta nini mimi? Anze kwako baba, mzigo huu. Kumbe umewafu na kudanganya. Asira no, mbegu sifanye vo. Na kuita njo, acha maringo. Da give me love, moyo na umalai. Moyo kitu gani, uzi gani yamba? Nisikuone ndani ya mji huu. Sasa hivi anamilikiwa na mtu mwingine. Kuna jipya dogo, tunaomba uamke na uende. Chaguo langu si chaguo la mama. Today. Chaguo la mama si chaguo langu. Mimi sina hali. Today.